Tunabariki Mungu kwa siku ya leo kwa kutupatia neema kubwa hii ya kukua mbele zenu. Leo ni siku nzuri ambayo Mungu ametupatia nguvu zake. Leo ni siku nzuri ambayo Mungu ataongea nanyi kwa siku ya leo kupitia mafundisho ya siku ya leo. Na tuko tunaongelea mafundisho inayosema hema jangwani. Na hema jangwani ni mafundisho makubwa kabisa, kwa sababu itatukamata muda karibuni hata mwaka mmoja kama roho wa Mungu ametusaidia. Lakini ninawaza tutaenda pole pole kadiri gisi tutaenda tunawezeshwa na roho wa Bwana. Na bila kusahau tuko na andiko yetu ya msingi. Andiko yetu ya msingi ambayo iko ndani ya Kutoka sura yake ya 25 na mstari wa 9. Nao sema hivi: tengeneza hema hili na vyombo vyake vyote sawa sawa na kielelezo nitakacho kuonesha. Amen. Ndio ilikuwa andiko la msingi, na tutaisema kila mara ambapo tunahitaji kuongea kuhusu hema. Na kama roho anatusaidia, tunaweza tukaibadilisha, kwa sababu maandiko mengi yanaweza ongelea kuhusu hema, na itakuwa jambo ya muhimu sana kama utakuwa unanitega sikio. Hapa leo tutaongea kuhusu mambo mengine, lakini leo niko napenda tuniongelee point moja ambayo nasema ambao itatubeba mulengo zikubwa za kuelewa jinsi Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza mafunzo. Ama pointi ya leo ni kusema namna Roho Mtakatifu alikuwa anajitukuza ndani ya mafunzo. Namna alikuwa anawaongoza mafunzo. Hii ndio pointi tutakayoongelea kwa siku ya leo. Na kumbuka, Mungu alimuita Musa kwenye mlima wa Sinai, akampea maagizo ya gisi hema la kusanyiko litaonekana, litakuwa na muonekano kufuatana na gisi Mungu alikuwa alishaelewa gisi namna hema itakavyokuwa. Yaani kusema ndani ya akili ya Mungu, Mungu alikuwa amekuwa na picha tayari ya hema gisi itakavyofanana. Na gisi hema ilikuwa inafanana ama ilikuwa na muonekano ndani ya picha ya Mungu, Mungu alipenda hivi ndivyo hema ifanyike. Na hii ndio sababu Mungu akamuita Musa kwenye mlima wa Sinai, akaanza kumpea agizo ya gisi hema itakuwa. Na maana Mungu aliambia Musa, unaweza fanya hema ya mita mingapi? Ninapenda hema ikuwe na sura gani? Ninapenda hema ikuwe na upana gani? Ama ikuwe na urefu gani? Ninapenda hema utie marangi ya namna gani? Kulingana na gisi Mungu alipenda hema ikuwe, kufuatana na gisi picha yenye Mungu alikuwa nao ndani ya akili yake, gisi aliona hema itakuwa, na hivyo ndivyo alikuwa anaagiza Mungu, alikuwa anaagiza Musa samani gisi hema itakavyofanyika. Na hata kama Mungu aliambia Musa gisi hema itakavyofanyika, bali kumbuka Musa hakukuwa fundi. Hata kama roho wa Mungu alikuwa ndani ya Musa, bali Musa alikuwa na mipaka ya kufanya kazi. Hii ndio sababu Mungu akajichagulia wafundi wawili ambao watakaofanya kazi. Na wafundi ni tumisha waongea. Wafundi wa kwanza Bezaleli na mwingine Oliabu ndio ambao walifanya kazi za kujenga hema ama kazi za ujenzi wa hema. Na wakati Mungu alichagua hawa watu ni kwa sababu alielewa kwamba Musa ni kiongozi peke yake, ninaweza mpatia mitindo, bali siye Musa ndiye atakayefanya kazi. Na roho wa Mungu alijitukuza ndani ya hawa watu wawili,
kwa kuwaongoza kufanya kazi ya ujenzi wa hema la kusanyiko. Roho wa Mungu haiko yeye ndiye aliyefundisha hawa wanaume wawili kufanya kazi, lakini Roho wa Mungu aliwaongoza na akawaboresha kwa kufanya kazi ya ujenzi wa hema la kusanyiko. Na miongoni mwa kazi ambayo Roho wa Mungu aliboresha hawa watu kufanya, mnakaribuni vitu visita ambavyo Roho Mtakatifu aliboresha hawa watu kufanya kazi. Ya kwanza ukisoma katika katika Kutoka sura yake ya 31 na mstari wa 3, utakutana hapo kuna karibuni mambo 4 ambao Roho Mtakatifu alisaidia ama aliongoza mafundi kufanya kazi. Ya kwanza aliwapatia uzoefu ama experience, aliwapatia uzoefu wa kufanya kazi. Ya pili akawapatia akili ya kufanya kazi. Ya tatu akawapatia maarifa ya kufanya kazi. Ya nne akawapatia ufundi wa kufanya kazi. Na pia ukisoma Kutoka 35 mstari wa 34, utakutana Mungu aliwezesha hao mafundi pia kufunza wengine. Na Kutoka 38 na mstari wa 42, hapo tuko tuku ya 5, utakutana Mungu alisaidia mafundi kufanya kazi sawasawa na gisi moyo wa Musa ulikuwa unahitaji kazi ifanyike. Kutoka 36 na mstari wa kwanza na wa pili, utakutana mafundi walifanya kazi kwa umoja pamoja na wengine. Hii ilikuwa kazi sita ambazo Roho Mtakatifu aliwaboresha wa mafundi ili kuwaongoza kufanya kazi ya hema la kusanyiko. Na Mungu anapotumika kazi yake anatumika kwa utiririko, kwa kuheshimu utaratibu. Na hii ndio sababu ndani ya kazi ya Mungu hapahitajike hata mtu mmoja kuchoka kwa ajili alitumika kazi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndani ya kazi ya Mungu ama ndani ya hiyo kazi ya ujenzi ambayo Musa na hao watu wawili walikuwa nao, hakuhitajika mtu kuchoka kwa sababu Musa alipewa kazi yake na mafundi nao walikuwa na kazi yao. Inayokuwa na maana ya kwamba Musa alikuwa anapewa agizo kwenye mlima Sinai, na wakati iko napewa agizo, hema itakuwa hiki, hema itakuwa itafanana hivi, hema itakuwa namna hii, hema itakuwa na urefu wa namna hii, ama hema itakuwa na rangi ya namna hii, hema itakuwa na maparti, ama hema itakuwa na sehemu namna hii hapo kwenye mlima. Na kwa huo muda Roho wa Mungu naye alikuwa anafunulia mafundi chini ya mlima gisi hema itakavyofanyika. Yaani ni kusema nini? Kwenye mlima Musa alikuwa anapewa agizo namna gisi hema itakayofanyika. Na Musa hakukuwa fundi, bali Mungu alipea Musa agizo gisi hema itakayofanyika kama vile kiongozi. Na huku chini ya mlima Roho wa Mungu naye iko anafunulia mafundi mambo yote ambayo Mungu iko anaongea na Musa kwenye mlima. Roho wa Mungu alikuwa anayafunulia mafundi huku chini ya mlima gisi kazi ya Mungu itakayofanyika sawasawa na gisi Mungu iko anafunulia Mungu kwenye mlima Sinai, kiasi ya kwamba wakati Musa anashuka kwenye mlima, anashuka na maagizo ya Mungu,
gisi hema itakavyofanyika. Wakati aliapo alianza kuongea na mafundi. Mafundi walielewa usemi wa Musa kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa alishawafunulia gisi mambo yatakavyofanyika. Mafundi hawakukua na ugumu wa kuelewa usemi wa Musa kwa sababu hao watatu wote walitumika kwa niaba ya Mungu. Hao watatu wote walitumika kwa sababu Mungu aliwaunga pamoja. Au wao kwa wao walielewana usemi wao na wakafanya kazi mkubwa kwa sababu wako wanaelewana usemi wao. Mungu anapochagua watu kwa ajili ya kazi fulani, Mungu anawapatia kitambulisho moja. Na hii kitambulisho utayakutana ni wakati ambapo watu wako wanafanya kazi ya Mungu, wao kwa wao wanakuwa na usemi moja na wanaelewana. Na hii ndiyo sababu ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 28 na maanisha Genèse chapitre 1 na verset 28, na pia ukisoma Mwanzo 11 mstari wa 4 hadi wa 9 na maanisha Genèse chapitre 11 na verset 4 a 9, utakutana kwa hii andiko ya kwanza. Mungu anapatia Adamu na Hawa agizo ya kujaza dunia, inayokuwa na maana ya kwamba enendeni duniani pote. Mwanzo 1:28, Mungu akawaambia Adamu na Hawa, zaeni mukajaze dunia. Hii zaeni mukajaze dunia inakuwa na maana ya kwamba enendeni duniani pote. Lakini kuna wanadamu ambao walipinga hii agizo ya Mungu. Ndio andiko ya pili yenye tulisoma, Mwanzo 11 na mstari wa 4 hadi wa 7 hadi wa 9 samani. Hao wanadamu walipinga agizo la Mungu. Wanadamu wakakusanyika fasi moja, wakasema ni sherti tujenge munara wa Babeli kwa sababu tuko na usemi moja, tunasikiana lugha moja, tuko na lugha moja, na pia tuko na nia moja, na pia tunaungana, tuko watu wa moja. Hatupendi agizo la Mungu la enendeni duniani kote, lakini sisi tunapenda tujifungie fasi moja na tujenge munara hadi umfikie Mungu. Yaani ni kusema tutabakia ndani ya hii munara na tutakufikia ndani ya hii munara, na agizo la Mungu la enendeni duniani pote hatutaitimiza. Tutapinga hii agizo la Mungu, bali sisi tutabakia fasi moja na lugha yetu hii moja kwa sababu tuko na usemi umoja. Na Mungu alipoona haya ya kwamba wanadamu kwa kweli wanaungana, kwa kweli wana usemi moja, lakini wanapinga agizo langu la enendeni ulimwenguni pote, Mungu akaona ya kwamba ningiwangushia juu yao, ningiangushia hii munara, inaweza ikawaangamiza na ikawaua, na hata kama wanaweza wakakufa, agizo langu la enendeni duniani pote halitatimika. Lakini Mungu akaona ni vema ya kwamba Mungu achanganishe hiyo lugha zao, na hakuna mtu ambaye atakaye sikiliza mwingine. Mungu akaleta huu lugha mpya ndani ya wanadamu ambao walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, na kila umoja hakusikia tena mwenzake, na hapo hapo wakaanzilia agizo ya Mungu ya enendeni duniani pote, enendeni ulimwenguni pote. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alileta lugha mpya, na hii lugha mpya ikawasababishia kutokupatana na kutokuelewana na kutokukua na usemi moja, na wakaanza tena ingia ndani mapenzi ya Mungu ya enendeni ulimwengu kote. Pia Yesu Kristo naye amerudilia haya wakati mrefu ambapo hiyo tukio ya munara wa Babeli itokea. Yesu naye akarudilia haya katika Mathayo sura ya 28
na mstari wa 19, Yesu akawaambia wa mitume wake, enendeni ulimwenguni pote. Na hata kama Yesu alimwambia enendeni ulimwenguni pote, tunaposoma Luka 24 na mstari wa 49, Luka 24 mstari wa 49 inakuwa na maana la Luke 24 na verset 44. Yesu anawaambia, na pia ukisoma Matendo ya Mitume 1:4 inaongea vimoya, muwakie fasi moja, si haiyakuwa wakati ya kuenenda ulimwenguni pote. Hata kama nilisema Mathayo 28 na mstari wa 19, hata kama nilisema enendeni ulimwenguni pote, bali Luka 24 na mstari wa 49 na Matendo ya Mitume 1:4 inasema ya kwamba bakieni fasi moja, musiende kwanza ulimwenguni kote. Kwa sababu gani tusiende kwanza ulimwenguni kote, japokuwa huku mbele ndani ya Mathayo umeturuhusia tuende ulimwenguni kote, bali hapo mmetuambia tusiende ulimwenguni kote? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amutaenda ulimwenguni kote na sitawatumia msaidizi. Oh yes, msaidizi ndiye atakayewaagiza, atakayewapatia mamlaka ya kuenda sasa ulimwenguni kote. Na hii ndio sababu unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 8 hadi wa 12 utakutana ya kwamba Roho Mtakatifu aliposhukia wa mitume akaleta lugha mpya. Alipoleta lugha mpya, hiyo lugha mpya ikasababishia wa mitume kukua na usemi, kukua na lugha nyingi. Kila mmoja aliongea kwa lugha mpya. Na hata kama waliongea kwa lugha mpya, lakini wao kwa wao walielewana. Huyu anaongea nini na huyu anaongea nini? Na wakati walipopata nafasi ya kuelewana, ijapokuwa kila mmoja alinena kwa lugha yake, iliwasababishia kukaa pamoja na pia kila mtu kuelewana huyu kwa huyu, huyu kwa huyu. Kila mmoja akaelewa mwenzake. Inayokuwa na maana ya kwamba lugha ya Babeli, lugha ya mnara wa Babeli ulisababishia wanadamu kuungana pamoja, lakini hawakufikia lengo lao. Lakini lugha ya mbinguni ya Roho Mtakatifu ilisababishia wanadamu kila mmoja kunena ndani ya lugha yake, lakini wanaelewana na wanasikiana na wakakuwa umoja, wakaungana umoja kwa umoja. Inayokuwa na maana ya kwamba kanisa yoyote ama kikundi yoyote ambayo haitakuwa ina mavurugano, elewa ya kwamba humu ndani ya hiyo kikundi hamuna Roho wa Mungu. Kwa sababu Roho wa Mungu haiko roho wa kusepare watu, haiko roho ya kugawanya watu, haiko roho ya kubagua watu, pia haiko roho ya madharau kwa watu wengine. Roho wa Mungu haiko roho wa chuki kwa watu wengine. Roho wa Mungu haiko roho ya masumu kwa watu wengine. Roho ya Mungu haisababishie wengine kuteta mwingine. Roho wa Mungu ausababishie ailete matengano. Roho wa Mungu ni roho ambaye anaunganisha watu. Ijapokuwa ninaweza kuwa na kazi ambayo haifanani kazi yako, ninaweza kuwa na huduma ambayo haiko huduma yako. Pengine niko mchungaji, wewe uko mwalimu. Pengine niko mwalimu, wewe uko mwimbaji. Pengine niko mwimbaji, wewe unaweza kuwa shemasi. Pengine uko shemasi, mimi naweza kuwa mwimbaji. Pengine mimi niko mwimbaji, mwingine anaweza kuwa mtoaji. Kila mtu anakuwa na kazi yake. Na tunapopewa kazi na Roho Mtakatifu, haitusababishie matengano, hapana. Haitusababishie chuki, hapana.
tunapo Roho Mungu anapozirika ndani ya maisha yetu, haitusababishie sumu, hapana. Haitusababishie maongezi mabaya ya matetano, hapana. Roho wa Mungu anapokaa ndani mwetu, haitusababishie kuanza tengana sisi kwa sisi, hapana. Huyu ndio anafaa na huyu ndio afai. Anakuwa na umuhimu mkubwa na huyu ndio akuwe na umuhimu mkubwa, hapana. Paulo anasema ya kwamba sisi sote ama kazi yote ya Mungu ni kama vile mwili. Na mwili inakuwa na viungo, kila kiungo kinakuwa na kazi yake. Licho haiwezi kusema kama niko mzuri sana kushinda pua kwa sababu mimi ndio ninaona. Kumbuka licho inaweza ona, lakini haitasikia harufu. Pua nao hawezi kujisifu mimi nasikia harufu na mimi ni bora kushindia mikono. Mikono hawezi sikia harufu lakini itafanya kazi zikubwa ambao mapua na macho haiwezi ikafanya. Hii ndio sababu kila mtu ndani ya kazi ya Mungu anasamahani kwa hiyo kazi ambayo iko nafanya. Tunapojazwa na Roho wa Mungu, tunakuwa na roho ya kila umoja kusikia usemi wa mwingine. Na hii ndio sababu Musa aliposhuka kwenye mlima Sinai, alileta agizo la Mungu kisi hema itakavyofanyika, na mafundi hawakukua na ugumu wa kumsikia, wa kusikia langaje ya Musa, ya kusikia usemi wa Musa. Hii ndio sababu mchungaji ambaye anaweza piga mchungaji mwenzake vita ni kusema huu mchungaji hana roho wa Mungu. Mchungaji ambaye anaweza semea mchungaji mwingine maneno machafu ya kuchafua mwingine mchungaji, elewa ya kwamba Mkristo mwenzangu, elewa ya kwamba ndani ya huyo mchungaji ambako chini yake, huyu hana roho wa Mungu. Hakuna Mkristo yeyote ambaye anaweza chafua Mkristo mwingine. Elewa ya kwamba huyu mtu hajaokoka na hajapokea bado Roho Mtakatifu. Kanisa ambayo itakuwa kinyume ya maendeleo ya kanisa ingine, elewa ya kwamba hii kanisa haina roho wa Mungu. Walimu ambao hawatashikamana na walimu wengine, elewa ya kwamba huu mwalimu hana roho wa Mungu. Kazi ya Mungu yeyote ambayo inaweza ikapinga ingine kazi ya Mungu na kuua hiyo kazi ya Mungu, elewa kama mwenye iko nafanya hiyo kazi ya Mungu hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haiko wa kusambaza. Roho Mtakatifu haiko wa kutafuta shida. Roho Mtakatifu ni roho wa kuunganisha watu. Hii ndio sababu Roho anaponena ndani ya watu ama Roho anapofunulia manabii, unabii sio kazi ya kuvuruga watu, hapana. Unabii sio kazi ya kuleta vita katikati ya baba na mtoto, hapana. Unabii sio kazi ya kuleta upanga katikati ya bibi na bwana, hapana. Unabii sio kazi ya kuvuruga kanisa la Mungu, hapana. Kwa sababu kuna watu ambao wana unabii ambao ni sumu kwa wengine. Kama Mungu anaweza tutia pamoja, anajua ni kwa nini tuko pamoja. Ijapokuwa ninaweza kuwa na udhaifu wangu, lakini kesho pengine Mungu anaweza nisaidia na mimi nikashimama jinsi na wewe umeshimama. Kama leo kunaweza kuwa mtu ambaye kweli hayakamilika muKristo, elewa ya kwamba jinsi mimi nimekamilika ndani ya uKristo, ninaweza nikachukulia huyu mtu ambaye hayakamilika ndani ya uKristo na nikamunyanyua juu na akakuwa chombo kilichokuwa bora. Inayokuwa na maana ya kwamba wanaokuwa wanafanya kazi na hawayakamilika, sisi ambao tumekamilika tuwachukulie. Nani waimbaji? Sio kila mtu ambaye anayejua imba gisi wewe unajua imba. Nani ya kikundi ya waimbaji? Si wote ndio ambao wanaweza piga muziki mzuri kadiri wewe unaweza piga muziki mzuri. Nani ya utumishi? Si watumishi wote ndio wanaokuwa na ubora wa kufanya kazi ya Mungu sawa sawa na watu wengine. Kwa sababu kuna wengine ambao walianza leo, kuna wengine ambao walianza jana, kuna wengine ambao walianza juzi, kuna wengine ambao walianza mwezi ambao ulipita. Utumishi
kuna wengine ambao walianza mwaka ambao uliopita utumishi, na kuna wengine ambao wako na miaka 10 wako na experience ya utumishi. Wale ambao hawana experience ya utumishi, inalomba kuwa kwenda nao pole pole, haji nao siku watakuwa na experience kama vile sisi tunavyokuwa na experience. Hii ndio sababu hakuna mtu ambaye anaweza akadharau mwingine, kwa sababu yeye anakuwa na uzoefu wa kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ama Roho Mtakatifu anapokuwa ndani mwetu, anapatia kila mtu uzoefu wa kufanya kazi, pia anapatia kila mtu ujuzi wa kufundisha wengine, pia anapatia kila mtu ufundi ili kujua kufanya kazi ya Mungu na ufundi, anapatia kila mtu akili ya kufanya kazi ya Mungu, na pia anapatia kila mtu kazi kufanya sawasawa na kazi ambayo inayokuwa ndani ya moyo swate, ama ya kiongozi, ama ya mtu mwingine, ama ya yule ambaye anayetuongoza. Hiyo ndiyo kazi za Roho Mtakatifu. Tunapokuwa mafundi ndani ya ufalme wa Mungu, inabidi tukue na uzoefu wa kufundisha wengine. Si kazi yetu tu peke yake. Hiyo ndiyo sababu Bezaleli na Oholiabu walikuwa na uzoefu wa kufundisha pia wengine. Hao wawili hawawezi enda wakaranda mbao, au wawili hawawezi enda wakachonga mawe, au wawili hawawezi enda wakafanya kazi zingine zikubwa kwa sababu watachoka. Hii ndio sababu ndani ya kazi ya Mungu hawakuhitajika wachoke, kwa sababu ilibidi wawe pia na watu ambao watawasaidia kufanya kazi ya Mungu. Kila mtu ambaye anayejazwa Roho wa Mungu anapasha kuwa na wafuasi ambao iko wanafundisha kazi ambayo iko nafanya, kwa sababu baada yake kutakuwa wengine ambao watafanya hiyo hiyo kazi. Sasa inaomba ufunze wengine. Kama uko mchungaji na umejaa Roho wa Mungu, fundisha wengine mambo ya uchungaji. Hata kama hawakuitwa na Mungu kufanya kazi ya uchungaji, lakini jikaze sana kufundisha wengine namna gisi uchungaji unaoendeka, kwa sababu leo unaweza ukatoweka na mwingine akakamata nafasi yako. Mwimbaji, jifunza kufundisha wengine namna ya kuimba. Mpiga muziki, jikaza kufundisha wengine namna ya kupiga muziki. Kesho hawezi kuwa, lakini wengine wanafanya hiyo kazi. Kama unachazwa na Roho wa Mungu, kama Roho wa Mungu iko ndani mwako, ni sherti ufunze wengine. Ni sherti ufunze wengine namna ya kutumika. Shemasi, funza wengine namna ya kutumika. Si wewe mwenyewe ndio utakuwa unasabia sadaka. Hapana, fundisha wengine nao kazi. Leo ninaweza kuwa na kesho sitakuwa, na kazi ya Mungu inaendelea tu. Si kwamba unaweza toka na kazi ya Mungu ya kufe. Hapana. Utakapotoka, wale ambao uliofundisha nao wanakamata kazi ya Mungu, wanaanza tumika vizuri. Ni kwa sababu uliwafunza. Na pia kwa mwisho, anayejazwa Roho wa Mungu, inabidi atumike na wengine umoja kwa umoja. Ndio sababu Roho Mtakatifu aliposhuka alitumika na wengine umoja kwa umoja. Ndio sababu ninakusii mpenzi, ninakusii mpendwa katika Kristo, tufanye kazi ya Mungu kwa umoja na masikilizano. Wengi leo hawana masikilizano japokuwa Kristo anaishi ndani mwetu. Wengi leo hawanenei wengine mazuri japokuwa Kristo anaishi ndani mwetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na muonekano ya kwamba Kristo haiko ndani mwetu, na sisi ni imbwa mwitu ambao tunatesa kanisa. Bali kama Kristo anaishi ndani mwetu, ni sherti tutumike sawasawa na gisi Kristo anapenda kutumika, kwa umoja na umoja. Anayekuwa na Kristo anasikia usemi wa wengine. Ndio sababu tunaposoma katika kitabu ya Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 5, utakutana hiyo shahiri nimesema ya kwamba wanaokuwa ndani ya Mungu wanakuwa na usemi mmoja, na wao wanaelewana wao kwa wao. Wanaokuwa wa kidunia nao wanakuwa na usemi mmoja, na wanaelewana wao kwa wao.
inakuwa na maana ya kwamba wakati Mkristo ananena maneno ama anafanya kazi, Wakristo wenzake wanapashwa kuelewa Mkristo mwenzao, yale ambayo iko anafanya, yale ambayo iko anatenda. Na wanaokuwa ndani ya dunia wanapofanya kazi zao, wao wenyewe wanaelewana. Hii ndio sababu anayekuwa ndani ya dunia anafanyaka kazi yake ya giza, na anayekuwa ndani ya giza anaelewa mwenzake kama huyu iko ndani ya giza, ni sheti na mimi ni msupporti ndani ya giza. Hii ndio sababu unakutana wanaokuwa ndani ya giza wanainuanaka wao kwa wao na wanafika juu. Hata wakunya pombe unasikia kunya pombe mlevi anaona kama siwezi maliza pesa yangu mimi mwenyewe kabla sijaita wengine walevi tuchangie. Anapigia wengine masimu na kuwabembeleza, tafadhali ningependa tuchangie mimi na wewe, tafadhali ningependa tusherekee mimi na wewe, tafadhali ningependa mimi na wewe tushinde pamoja, tuko tunaburudika ndani ya ulevi. Hii ni umoja ambayo inawafanya walevi kupanda juu. Hata wanaovuta sigara anakuwa na upendo kwa yule ambaye anayevuta sigara. Unakutana anauza pake moja, anauza boxi moja ya sigara, na pia hata maliza yeye mwenyewe anaanza shirikisha wengine. Je, naona vuta sigara? Je, naona vuta sigara, nikupatie moja, nikupatie mbili? Ni nani hapa na yeye vuta sigara, nimpatie moja, nimpatie mbili? Unakutana kama iko na upendo kwa sababu kuna kitu ambacho kimewaunganisha kuvuta sigara. Unakutana mwingine mwenye au wanaimba muziki music ya kidunia, anakuwa na hali ya kushirikisha wengine, na hawa ambao wanaimba music ya dunia wana support sana huyu mwingine ili apande juu. Na hii ndio sababu leo unakutana anayekuwa ndani ya giza, anayefanya kazi ndani ya giza, anakuwa na watu wengi ambao wanamshabikia. Anayekuwa mwimbaji mkubwa wa dunia ni watu wengi ambao wanamshabikia, kwa sababu dunia inaelewa language yake, inaelewa usemi wake, na wote wanamshabikia, wanampigia mikono na pia wanamumwangia pesa ili aendelee mbele. Wanaocheza kabumbu, wanaokuwa wachezaji wa mpira, utakutana wanakuwa na mashabiki wengi na wanawasemea maneno mazuri kila leo. Hakuna siku utakutana anayecheza mpira wanamuharibishia ushuhuda. Hakuna siku. Ila wanatakatisha ushuhuda yake kwa kusema huyu ana mali fulani, huyu ana mali nyingi, huyu anakuwa na uzuri wa hivi, anasaidia mayatima, huyu amejenga mahospital, huyu amefanya hiki, amejenga mashule zikubwa, huyu mchezaji wa mpira amefanya hiki kikubwa na amefanya hiki. Mashabiki wanamnenea maneno mazuri, ni kwa sababu wanaelewana usemi wao, wanaelewana, hawana ugumu wa kuelewana, wote wanakuwa na usemi moja. Lakini fika sasa kwa Wakristo, huko ndipo utakutana kama Wakristo pengine walilaini waka. Wa Mkristo hawezi kumunenea Mkristo mwingine mazuri. Kwa nini? Mkristo akipanda juu, ni sheti mwingine Mkristo amunenee mabaya. Huyo alikuwa kahaba, hii ndio sababu ametosha albumu, kwa sababu amelala na watu wengi ili wamsupporti na pesa, ili apate pesa ya kufanya albumu. No, sio hivyo. Huyu mchungaji amejenga kanisa likubwa ni kwa sababu anachinja watoto, hiyo damu ya watoto ndio imemsaidia, amekuwa na pesa nyingi kwa sababu anaenda inunua, wamempatia pesa nyingi. No, sio hivyo. Kwa nini tuchafuliane ushuhuda ili tufanyikiwe, ili mwenzetu asisonge mbele? Ni sheti wa Kristo nao wakuwe na usemi mmoja. Mwimbaji akitafuta kuinuka, tumusapoti na pesa zetu, na pia tumusapoti na ushuhuda mzuri ili apande juu. Ijapokuwa naweza kuwa na udhaifu fulani, aina maana mimi hiyo udhaifu nionyeshe kwa watu.
ila inanibidi ni musupport ya inuke. Mchungaji akikuwa na neno ama akikuwa na kazi mupi ambayo inaanza, ni sheti sisi wote tushabikie mchungaji na tumupandishe juu pamoja na pesa yetu, hata kama ni kidogo tumupandishe juu, hii kazi yake tuipandishe juu na kazi inuliwe juu. Kila ambaye anayefanya kazi ya Mungu ni sheti tumushabikie na tumusupport kwa maneno mazuri, kwa ushuhuda mzuri, na pia kwa mali yetu ili yapande mbele. Ninakuwa na uaminifu ya kwamba kwa siku ya leo umepokea kitu, na kwa siku ya leo umebarikiwa, kwa siku ya leo umefunzwa, na tangu leo utaanza hatua mpya ya kunenea wengine mazuri wenye wako ndani ya Kristo. Basi Mungu akubariki na Mungu akuongezee maisha. Pia usisahau wakati unapomaliza kunifuata, usisahau kusubscribe, usisahau kujiabone na kupartage na wengine, na Mungu akubariki. Amen.